all truth. Roho Mtakatifu atakuongoza kwa kweli. Ukiangalia Yohana 16. The Holy Spirit will bring conviction to you. Baba ataleta ushindi kwako. The Holy Spirit will sanctify you. Atakusafisha. Romans 15:16. Purifies us. The fire of God burning inside. Baba moto unachomeka ndani. The Holy Spirit will lead us. Baba atatuongoza. The Holy Spirit will unify us around the cross. Pia Roho atatuunganisha. The Holy Spirit will bring us to the faith. Itatuleta kwa imani.